الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، tunasema kuhusu katika surati Yasin, kauli Yasin. Taban mufassirin wamekwenda katika aqwal mbalimbali, wanasema bimaana ya insan, wakisema kwamba Yasin ismin min asmai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, moja katika majina yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Yasin na Taha na wengine wakisema, au wote hao wanamalizia kusema Allahu a'lam bil murad, bi muradi, kusudio lake Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini pia wakichunguza wanaona kama tukusema jana kwamba muqatta'ati, hizi hurufu muqatta'a hizi utaziona zote zinafuatia, ila kidogo tu mbili tatu zinafuatia na maelezo kuhusu Qur'an. Alif lam mim dhalika alkitab, zimetumika kitabu Yasin wal Qur'an hakim, qaf wal Qur'an majid. Subhanallah, ukitazama alif lam mim, Allah la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, inakuja tena nazala alika alkitab. Subhanallah. Kwa hivyo inataallaq na Qur'ani yenyewe, hizi huruf ndio mukawinat za nini, za hizi kalimat na ayat za Qur'an. Na tumesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa katika harufu hurufu al-abjadiyya alphabetical letters 28, ametoa 14, kawacha 14. Kama kwamba naambiwa huyu anasema kwamba haya haya ni maneno ya binadamu, haya nanyi leteni maneno ya binadamu, sinyi mafasaha, mafusaha katika lugha, katika mashairi, kwa sababu haikushuka Qur'ani na ufasaha wake ila katika kaum ambao wamebobea katika fasaha. Ikiwa wakati wa Musa watu wamebobea katika uchawi, Mwenyezi Mungu amemletea lugha kubwa zaidi lisokuwa katika kupindukia uwezo wa binadamu wa kichawi. Kwa hivyo uchawi ule umeweza kugeuza kamba na vijiti na vigongo kama ni nyoka anayekwenda, lakini asili yake ni vile vile, asili yake ni vile vile. Wenye kujua uchawi na walobobea na kujua hila za uchawi wanaona hichi kipande cha kamba, hichi kijiti, hichi kigongo, kwa hivyo wanajua yukhayyalu ilayhim annaha tas'a, inaonesha kwamba ni mazingaongo, kini macho inafanya inaona kama kwamba vinakwenda na hali vile vile, havijabadilika katika state yake, mecha, state of mecha iko katika hali ile, kamba ni kamba, kifimbo ni kifimbo, azia. Lakini huyu uliopindukia uchawi ni power iliyokuwa na nguvu zaidi kugeuza fimbo ikageuka nyoka hasa. Qala alqiha ya Musa, tumesoma sura ya Taha. Qala alqiha ya Musa, tupe. Matilka biyaminika ya Musa, kitu gani mkononi mwako wa kulia? Qala hiya asaya atawakka alaiha wa usu bi ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra, fimbo yangu anasema tu apata kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mambo sema hii fimbo tu basi, lakini fimbo hii ndio natumia napiga majani kuangusha wanyama wangu, na maneno ya kuzima ya asaya atawakka alaiha, naji kongoja nayo na kitegemea na kwenda nacho, sio wa hush bi ala ghanami, napiga majani majani naangusha, wa liya fiha ma'arib ukhra, na kazi zake chungu zima atakuendelea. Ana raha mulaki kalimu Allah, anazungumza Mwenyezi Mungu, hataki kusita. Qala alqiha ya Musa, itupe hiyo fimbo yako. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, alipoitupa mara joka ilo linakwenda.
Akashuka kogo pa kagiuka. Kambela na la rigiu kogo. Kalo khudha wala takhaf. Ichkul sugebu. Sugebu senuhidu hasira ta'ula. Teyye kwalibu. Alafu hii likuwa ni kama wanasema rehearsal. Majaribio. Siku atapukutana na shetani mkubwa. Hile Firauni. Akasema haya wachai wangu awapa. Tuoneshe ya kambela na kushindana. Kwa sababu nyie umma huu umebobea katika uchawi. Sasa wao uchawi wao lazima uoneshe kwamba si chochote si lolote mbele ya amri ya Mwenyezi Mungu. Na mtume hajaja ila kwa ajili ya nini? Kuonesha uthibitisho utume wake kwa njia ya miujiza. Na hili kwa miujiza kwamba yadhaanie tukutane pale fulani, tupeni nyie kwanza vijiti vyenu na vikombe vyenu. La habari hana. Ingelikuwa mara ya mwanzo Musa anatupa gongo lake ghafla amegeuka joka bila kuambiwa. Sie mwenye angekimbia bi. Akaibi karabela. Fanya rihasa. Mazuhara mwike brova. Fanya nini majaribio. Ili nini? Unapokuja akafanya mara pili una hofu. Unajua nini kitachukua usio. Kwa hivyo akatupa mara joka kubwa likaanza na kula. Sasa chawi la usiku chawi. Tunaujua uchawi wote kwa mkononi mwetu. Ama jambo hili la abadani. Kwa hivyo wakainuka, wakaanguka chini kusujudu na kusema sisi tunamwamini Mungu. Kwa hivyo wakati wa Musa lazima aje na kitu cha uchawi. Sio. Akaja na uchawi kuthibitisha utume wake. Tayeb wakati wa Isa wamebobea katika uganga. Mwenyezi Mungu amempa kubwa. Yubrigul akmaha wal abras, walikuwa koma, walikuwa sijazona, walikuwa nini wote wanatibiwa na walikuwa kishindo kutibu matibabu. Wacha ile kubwa zaidi ni kwamba nini? Wayuhil mauta bithila. Nakuhisha mauta. Au tengeneza jini uchukue udongo. Ufanye kama hini wanufanya nufinyanga. Udongo ufanye bihai ati tayi. Fanfuku fihi. Fatakunu tayra bithila. Pulizia sema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Uwe wanagoka ndege kweli. Hii katika matibabu wajafika steji ya kufanya. Kukunda. Akambua wao. Wakijitahidi wafanye wanavyotaka Mwenyezi Mungu na challenge mpaka siku ya kiyama. Lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah. Hawezi kuumba hata kijinzi, hata wakikusanyika maulama wa ulimwengu mzima wa karne zote. Wan yaslubhum dhubab shay la yastaqidhu. Yule nyuki, yule nzi akiwachukua kitu chao hawezi kukirejesha. Pap nzi katua katika wali na mchuzi. Migu yake nishanza kuchezea mchuzi. Huyo hata akuruka umembaka. Ule mchuzi aliochukua kwenye migu yake unaweza kurejesha. Akitua tu basi ule mchuzi sengwile kishati ya wadudu wake kishabatika kitu kingine kimekuwa. Hawezi kurejesha kile. Dhaufa talibu wal matlub. Kwa hivyo binadamu wazifanya kitu. Lakini fimbo. Ayoke yoka kweli. Halafu rudi fimbo tena. La hasechi binadamu. Hii ni supernatural power. Ni nguvu zokuwa. Sisa kibinadamu wa kisa kiungu. Kwa hivyo na Isa alayhi salam pia kaweza ni kutengeneza kwa udongo kama ndege, alafu anasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ruka la ruka. Na kwa hivyo lazima wathibitishe kitu ambacho nini wakati wao waulewa utume nini wamebebea watu ili lete kitu zaidi kuliko wao. Na ilipokuja Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa na kitaja uchawi wala udaktari, kwa sababu watu wamebobea katika fasaha ya lugha. Na fasaha ya lugha lazima kitu chenye walikuwa Maka, kama tumezungumza sura nyuma, walikuwa siku za musimu wa hija, siku wa haji, wanakusanyika washairi wao wakawa wanashindana katika suq uqab, wanashindana katika mashairi, halafu lenye kushinda linatundikwa katika Kaaba ndani. Paka maka mungine. Kulikuwa na mashairi kumi ya metuliko. Almuallakatu wa nita. Walububea tunuza panda kwa liju. Sio kila moja. Sio. Alafu nukua hizma kwa mashkalka. Mashairi nangu ni metuliko. Na kwa hivyo. Inupokuja Qur'ani. Waka isigiriza. Waka sema haya. Sima nina bashar. Wanyina sima. Abulwarid. Walid al-Mughira. Ya kasema innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Iko juu wala hakuna chochote kitakachokuja juu yake. Maneno yake matamu sana. Ina hala talawa, hala halawa, hala nina.
Maneno mengi wamesema, hao ndio walobobea katika mashairi wamekubali, lakini wamekataa kufuata na kuamini. Ndipo Mtume صلى الله عليه وسلم kaja kwa hii nini, fasaha ya Qur'ani wameshindwa kuleta kama ile hata aya moja wameshindwa. Sasa hizi yasin na muqataat, hizi huruf muqataat hizi zimekuja kwa ajili ya kwa challenge kila anasema kwamba ni kalamu bashar, maana binadamu la abadan, na wamebobea. Na ilipokuja akasema wal Qur'an al hakim, kwa kiapo na Qur'ani hakim, masala hikma tunajua. Lakini kabla tuelezee hii, kwanza twende katika nini, katika masala kwamba hizi harufu 14 jana tumesema kwamba zimetumika hata kwa mpangilio pia. Tukasema harufu ya mwanzo alif na ba na ta na thim na ja ha kha dal dhal, hizi harufu 9 hizi Mwenyezi Mungu amechagua mbili katika hizi alif na he, zilizobakia kaziacha, kamwachia binadamu na yeye afanye Qur'ani kama hii. Halafu katika harufu za mwisho kuanzia fe na qaf na kaf na lam na mim na nun na waw na he, na nini na ye, katika 9 hizi zimeachwa mbili, fe na imeachwa nini na waw, ana fe na nini imeachwa na waw, na zimechukuliwa 7 zimetumika. Mwanzo katika 9 mbili zimechukuliwa, 7 zimeachwa. Za mwisho hizi kuanzia fe mpaka mwisho zimechukua 7, mbili zimeachwa. Na za katikati kuanzia re mpaka ghain, re ze sin shin sad dad ain ghain, katika harufu ta dha ain ghain, sio hizi 10 zimechukuliwa zisizokuwa na kidoto, zimetumika. Imetumika re alif lam ra, imeachwa ze yenye nukta. Imetumika sin, yasin, imeachwa shin, hajatumika. Imetumika sad والقران جد القران ذي الذكر ما عشانين يضل مدمك الطا سواء طاها طا ما عشوا الظا مدمك عين سين قاف عين أصير ما عشانين غين. فهو حتى مبانجيلي نص نص بل وكسيما حتى هذه حروفه زي تقولوا بيها نص يا نص يا كلا عين حروفه. هذه حروفه زي أنواع حروفه زي aina mbalimbali. Harufu hizi aina mbalimbali kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa sauti zinazotoka, kwa sababu maneno yanayotoka ni mzunguko wa hewa ndani ya sehemu yote ya mdomo, ikawa zinatoa harufu mbalimbali. Articulation of air, mzunguko katika nini hii. Kwa hivyo katika mdomo huu kuna sehemu mbalimbali zinatoka harufu mbalimbali. Sisi katika Kiarabu kuna harufu wanasema katika ilmu ya tajwid na kusoma namna waratil Qur'an tartila. Kwa hivyo kuna wanasema kuna makharij al-huruf, makharij huruf, yani wanaita kwa kizungu places of articulation. Makharij al-huruf ziko karibu 17, wengine nasema 16, wengine nasema 15, kila moja kwa mujibu wa mpangilio wake. Hata al-imam katika maulama wa ilmu tajwid al-allama al-imam Ibn al-Jazari rahimahullah, huyu amepanga kwa mpangilio wa mashairi kasida, kasida al-Jazariya, kwa kupanga na kuelezea mfumo wa mashairi unapohifadhi unakumbuka kutokana na ubeti na ubeti sawa. Na hii dalili ya kuonesha kwamba nini makhariji kutoka kwa nini kwa maneno katika mdomo sehemu mbalimbali. Sisi tunajua tunasema nini, sehemu ambazo zinatoka harufu moja al-halq. Al-halq ni kwenye koo au sivyo? Al-halq alafu inafuatia اللسان وليمي ناسيه مبالي مبالي زوليمي هلافو الشفتان مدومو لبس هلافو من أقول يعنيني الجوف داني كبسة إنيو لوتي لكيفيتي هلافو من أقول يكتك سبيس بيناني يجي كونغانيشا بين مدومو نبوة أمبانو يتخيشوم
nasal passage. Kwa wazungu unasema articulation areas ni ile empty space in the mouth na throat ko na mdomo, alafu unasema nini ile ko yenyewe harufu zenye kutoka hapa ulimi, harufu nyingi zaidi ni ulimi na lips, midomo miwili shafatain, na alafu inakuja nini nasal passage, sehemu ya nini ya kuenda puani, ambazo harufu nyingine zinatokea kama kwa njia ya puani. Na Waarabu waliobobea kama huyo Imam Ibn Jazari ameleta kwa shairi, kila harufu wamezipangia. Unapotaka kusoma tajwid unasoma makharij harufu kwanza, usiku na makharij harufu unaonyeshwa unapopigwa sehemu ya mdomo mpaka sehemu ya koo, cross section yake ile. Halafu kila sehemu wanakuandikia harufu gani natoka hapa, harufu gani natoka hapa. Kwa hivyo kama mfano katika halq, sehemu ya koo mpaka mwisho ulimi, yani kwa ndani ulimi unaanza tip of the tongue sehemu ya mbele, tarafu lisan, na kuna aqsa lisan mwisho ndani kule, na hapa mna harufu chungu zima. Halafu tena ncha ya ulimi hii na sehemu ya nyuma ya ufizi, nyuma meno ya juu au chini, halafu mpaka kuna harufu ya nini yenye kutoka sehemu ya mdomo tu. Hizi harufu kama ba, ma, wa, sehemu ya mdomo tu, na kuna fa inatoka sehemu ya lower lip, sehemu ya mdomo ya chini kabisa, fa, na harufu nyinginezo. Hizi harufu kwa mpangilio sio sisi tu, kila lugha utaona na system zao. Wazungu wanaposoma phonetics, namna ya sauti wao, wana sauti ngapi? Wana sauti 44 katika alfabeti zao 26, alfabeti zao 26, lakini wanazo 44 unique sounds katika nini, katika phonics yao ambao wanaita phonemes. Na tabaan kuna kila aina zenye kutoka mdomoni, zenye kutoka kwenye koo, wanaita hata majina yao. Kuna plosives, plosives ambazo zenye kutoka mdomoni kama ba, pa, ta, zenye kutoka mdomoni, na kuna nini affricate, kuna fricative, kuna wanaita wenyewe nasals, kuna approximants ambazo ziko voice na voices, zenye kutoa sauti na zisizotoa sauti za ukali. Kwa hivyo wazungu wanaza wacha hayo, hata wapiga muziki nao wanafundisha namna gani kutoa sauti, na ukisikia kitu muhimu sana ukisikia do re mi fa sol la ti, kwa sababu katika lugha, katika jambo lolote la kusikika, lazima upangilie mpangilio maalum wa kutoa sauti ili nini ifahamike au lipendeze lile utakutamka. Na Qur'ani kitu kikubwa sana, ya ayyuhal muzammil قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه. يا أيها المزمل لا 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 يفنيك قم سماما قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه نص يوسيكو بنغوزا كدوغ نص زديش يبيو نص يوسيكو عرفنين صالي قم الليل قم الليل قيام الليل صلاة عزيب عرفوا كان بيان أو زد عليه أو زد شيء ورتل القرآن ترتيلا لترتيلا إلي ويسوم ويسوم هذا عنده تقولين رتل القرآن ترتيلا اليوم أنا مع العلماء اللي كنا ديب كتكنيني كتيكا كتشمبوا تشمبوا كل حرف اليوم أنا كتك أحكام التلاوة أحكام تجويد ونزيبات هذه za nun sakini na tanwin, dhammatain, fathatain, kasratain, za hukumu zake za idhar na ikhfa, na idgham au sio, na idhar na hizi zinakuja na harufu, hukumu ya lam, hukumu ya ra, hukumu ya hurufu al-idgham yarmalun, ya ra lam, kwa mpangilio kama maneno ili ukumbuke yote mmoja, حروف الإخفاء، حروف الإظهار، حرفه كنا مدود هذه مادة أين كذا كذا، مد واجب متصل، مد جائز منفصل،
مد عارض للسكون، مد عوض، مد اللين، ها مد طبيعي. هيزي مدود هيزي كاريبو تيسا زيكو زوت هيزي كتكنيني كوبامبا وصمادي كواكو ومزوري yaliku bimakami kalimat bimakami ka yenye kwenda sambamba na utukufu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiko maana amri ya mwanzo imekuja kwa mtume sasa warati al-Qur'an tartila. Sasa basi utaona kwamba katika mpangilio ukisoma makhariju huruf utaona zile harufu zinakutoa katika koo aina tatu. Kuna aqsa al-halq kwa mwisho ndani kabisa, na kuna katikati wasat al-halq, na kuna adna al-halq. Kwa hivyo utaona zile kutoka chini kabisa, hamza na ha, a na ha. Halafu inatoka katikati ain na ha, a zote kutoka chini. Halafu kwa juu kabisa inakuja nini? Ndio adna al-halq inakuwa nini? Ghain na kha. Hizi sita hizi harufu ni harufu al-idhhar katika ilmu tajwid. Kwa hivyo ukitoka hapo kwenye koo huku unakuja kwenye ulimi. Ulimi sehemu ya ndani kabisa, harufu mbili za mwanzo zinatoka ni qa na ka, qaf na ni na kaf. Halafu unakuja wasat lisan katikati ya ulimi, ambazo tutakuta harufu jim na shin na ye, na kuna sehemu zinapiga pellet, zinapiga sehemu za juu pia harufu nyingine eh, na kama dhad, na harufu zinazotoka nchani zinazotoka mdomoni katika sehemu ya lips, ba na mim na wau, na zaidi katika taraf ulimi, na zenye kupiga sehemu ya karibu na jino, juu na chini, sehemu zenye kutoa baada ya ncha ya ulimi kwa ndani kidogo, kama dhal eh, na ta na tha. Hizi harufu kama unataka kusoma tajwidi na utaka utamke hasa bidhabt kama inavyotakikana, inabidi lazima mtu kidogo aingie, apoteze siku ngapi, ajifunze namna gani hizi harufu zinatamkwa. Kwa sababu sisi leo walimu wetu wengi tunajaribu kuwaambia jifundisheni namna kusoma uzuri, kwa sababu ukiwa wewe mbovu wanafunzi wako wataendelea kuwa wabovu maisha yako, umekuwa hujasomesha kama pasavyo. Kwa hivyo kuna haja ya walimu wanaosomesha Qur'ani lazima wao wanaujua, wanajua hasa. Na mpaka leo hata hizi raa unapozitamka, raa inapokuwa na raa na kasra inakuwa talqiq wepesi, inapokuwa raa na fatha inakuwa tafkhim, inakuwa nzito. Kuna harufu ambazo lazima uzitamke kwa uzito, harufu saba khusti dhakht qidh kha sad dhad ghain ta. Hizi harufu lazima uzijaze mdomoni, zaitwa harufu mufakhama, zitakuwa nzito. Sasa haya huwezi kuyapata kama hujasoma nini eh, ahkamu tilawa. Na walimu wanaposomesha na akamsahisha kila mtoto anaposoma makosa. Leo sadi inatajwa kwa kama sin na swat eh, ta haipewi uzito wake kama inavyotakikana, dhali yatamkwa kwa za watu wengine eh, ha hailetu hasa kama pilipili inovasha inaletu kama ha watu wanaosoma alhamdulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam au haisemi. Na haya inakuwa vile anayetoka na kujifunza hajapata kumsaidisha, na makosa kutokana na walimu wasiochukua hima katika nini, katika kujifunza. Hizi harufu hizi jamani zina moja katika labda malengo kwamba nini, anatakiwa na hizi harufu zitamke peke yake mtu eh, alif lam mim fakhasa, kwa sababu ile ndio mchanzo cha nini, cha hata kwenda katika nini, katika kutamka ipasavyo hasa. Kwa hivyo tutasema kwamba hizi harufu ambazo kama nani huyu al-Imam Ibn al-Jazari alivyoileta kwa mfumo wa kasida, ameelezea uzuri sana katika makhariji huruf. Utakuta shehe lake makhariji huruf makhariji huruf 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar 17 zote anazitaja
للجوف ألف وأختها ألف نا أختها لكن نها جون داني ربص مسمى ألف نها ألف وقد كاتي نبجاني عين نها ألف يوكا بسا غين نها يصير كمين أقول لك كوبتي للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهوى تنتهي ثم لأقصى الخلق همز هاء ومن وسطه فعين حاء أدناه غين خاؤها والقاف أقصى اللسان فوق ثم الكاف هذول لفظ يكون أقصى اللسان أنا أقول لك وسط اللسان إلى آخره هذا وطول ونصوم بها وكثم قصيدة كما هي نوك ونكمبوك كل حروف مخارجيك كتوكان أوبيتي كل أوبيتي أنا فهمت طيب ونجي ركبيش أنتو na moja katika mambo ambayo nini watu wanafanya makosa kujua tofauti baina dhad na dha sad dha ta sadun dhadun kwa dal mwisho sio sad dhad na taun kwa hamza na wenye kidole na kwani dhaun sawa mara nyingi watu hutamka dhad kwa dha dha na dha kwa dha sawa Dhad, lazima ncha ulimi upige nyuma ya meno kwa juu. Dhad. Unapiga chini ya meno kwa ndani juu. Kwenye ufizi. Na dha, yenye msari, askari, na kidosho, dha, lazima ulimi utoe kidogo nje. Dha. Kwa hivyo ukitaka kujua tofauti baina dhad na dha, ulimi wako unapopiga ndani, unakuwa kwa dha, sad dhad. Na unapotoa kidogo ni minje inakuwa kwa dha na tena basi jinsi ilivyokuwa ngumu zaidi ni dha yenye mstari lakini anasema kama utahifadhi maneno yake ni kidogo sana maneno yale maarufu yanatumika sana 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 utakuta una mpangilio na list ya maneno yake 32 ukizihifadhi hizi 32 sana basi dhadi utapotea utakoiandika kusoma sana kuyajua haya maneno 32 kwa kushajua kama hifdha dhuhr haya maneno yanatajwa sasa wewe ukishajua hizo zibakia na juzu zitakuwa ni dhati kwa sababu mengi maneno mengi zaidi yatumika kwa dhati zaidi kuliko dha sawa kwa hivyo utaona kwamba ilmu at-tajwid leo tumetoka kidogo niruhusuni nimalize hii mukaddima utangulizi kabla kesho inshallah hatujaanza aya ya kwanza ya Yasin tumekwisha na kwa Qur'an al-Hakim inshallah tujiambua innaka lamina al-mursalin kuna pia waqafat msimamo kidogo kwa maneno haya mazito sana jamani wa Qur'an al-Hakim innaka lamina al-mursalin tutasoma inshallah kesho kwa leo inatosha kwamba hizi harufu kuchukua idea kidogo Asa wengine wakachukua hima katika wenye kusikiliza wakakaa kitako kumtafuta mtu mwenye kujua ilmu tajwid ahkamu tilawa na kusikiliza kwa makini wasomaji wakubwa akina al-Husari akina zozote za wenye kusifika katika kusoma tartil sio tajwid tartil ili aweze kuboresha usomaji wake na kama tutafanya hivyo watu wengi wanaweza kufanya lakini watu wanapuuza hawachukui hima uwezo wa kufahamu akifahamishwa kidogo tu elimu tajwidi ndogo tu lakini mtu kama atachukua hima akajifundisha katika mwezi mmoja kikakaa na mtu kama msikitini mtu anaisali naye anafahamu akawa anamfundisha kitu kidogo ataboresha usomaji wake moja katika makosa makubwa mim shadda na nun shadda maimamu wengi wanafanya makosa mim shadda lazima itie gunna katika usomaji wake si unasoma amma yatasalun anin nabai alazim ha mim ina shadda inataka إظهار الغنة على الميم المشددة إظهار الغنة على النون المشددة ونظهرش غنة نغنة إليه كما تبعنا فوق أسأل تهيتوكي من جابوان
lazima udhihirishe, inapokuwa nun na mim, kitu cha mwanzo katika hakamu nun mim, unaposoma kama amma yatasaalun, sio amma, sio amma, mimi nakuna anin nabai alazim. Mfano alhakum takathur hata zutum almaqabir kalla sawfa taalamuna thumma mujay thumma kalla sawfa taalamuna kalla law taalamuna ilma alyaqin la tarawunna nuni unaivuta kwa gunna la tarawunna jahim thumma nyingine la tarawunna aina yaqin thumma nyingine la tusalunna yawma idhani aninnaim gabizo karibu sita zimepatikana baina mim shaddan mushaddan. Sasa mazoea, utaona mtu anakusomea katika Qur'ani na imamu moja kaitia ghunna moja hajaitia kapita hivi. Lazima inataka jitihada. Ndio ili upate ile kauli ya Mwenyezi Mungu anakusema rattil Qur'an tartila aliyofundishwa Mtume صلى الله عليه وسلم na Mola wake, na tukasoma sisi masala tuna gani kusoma vizuri, una haja ya mtu kukaa kidogo serious sasa akachukua hima sasa akajifundisha. Ama wale walipata fursa wakakaa na maulama wenye kujua ahkamu tajwid, ahkamu tilawa, wakaendelea kusoma, hii khair ala khair. Lakini iko haja. Kama wengine wanaweza pia kusikiliza hata katika ma YouTube na wakafuatilia, lakini hakuna kama kusoma ukajua, ukatekeleza katika usomaji wako, ukasahihishwa na mwenye kujua, pale ndio baadaye tena kisomo chako mpaka kufa kwako kitakuwa kimeelekea. Inasoma kama ipasavyo kusoma. Yatosha kwa leo. Haya, tunasema inshallah kesho tutaendelea. Tushamaliza mukaddima ismi kiasi inshallah.